Mtazamaji, karibu sana katika mjadala wetu wa leo. Na leo tumebahatika sana kutembelewa na mgeni mashuhuri sana kwa jina Milka Ngare Reba. Karibu sana mheshimiwa. Asante Bi Catherine. Na atajitambulisha kwa majina vizuri na atueleze yeye ni nani. Maana ana vyeo viwili. Atatueleza yeye ni nani katika hii nchi yetu ya Kenya. Na amesaidia wapi haswa katika kipindi hii cha janga la corona. Karibu sana mheshimiwa. Nashukuru sana Bi Catherine. Ehe. Tueleze wewe ni nani katika hii nchi yetu ya Kenya. Asante sana. Naam. Nitaanza na kusema kwamba mimi ni mama. Naam. Na nimebarikiwa kuwa na watoto wane. Na watoto wane wote wamemaliza colleges isipokuwa yule kitinda mimba. Bado wako katika chuo kikuu cha JKUAT. Naam. Na niko na watoto wengine ambao ninalea ambao tunakaa na wao. Kwa hivyo mimi ni mama. Na vile ambavyo umesema, mimi ni mheshimiwa nominated MCA katika bunge la Mombasa. Wale ambao wanaitwa wateule. Naam. Nilichaguliwa, nilipata nafasi ya kuserve kama nominated MCA through chama changu cha ODM. Baada ya kuwa mwalimu kwa muda mrefu. Mimi professionally mimi ni mwalimu. Hongera kama mimi tu. Kama wewe, asante. Na somo langu lenye nilikuwa napenda sana kufunza ni Kiingereza. Hongera. Na hivi hata watoto wangu, wale wanafunzi wangu, wakinikuta wananiambia, mwalimu, tunakutaka urudi, utufunze Kiingereza. Lakini kwa sasa hivi nimeruka, kwa hivyo sasa niko katika Mombasa County Assembly. Mimi ni tuseme chairperson ama mwenyekiti katika chama kikundi cha wamama kinaitwa Women Caucus katika County Assembly ya Mombasa. Na katika national nilibahatika nikachaguliwa kama mwenyekiti mkuu katika nchi yetu. Hongera, ya Kenya. Hongera sana. Kwa hivyo nina serve katika county 47 kama chairperson wa Women Caucus. Wow. Kikundi ambacho kinaangalia mambo ya wamama, MCAs, na mambo ya kuadvocate katika bunge, mambo ya wamama katika mashinani, na youth, wote wasichana na wavulana. Cheo kikubwa sana hicho. Asante sana, nashukuru sana. Nafikiri katika bunge la Mombasa, pia niko katika kamati ya elimu. Niko katika kamati ya afya. Ambayo inaongozwa na bwana honorable Kibwana Swale. Niko katika kamati ya Justice and Legal Affairs. Ambayo inaongozwa na msichana mdogo sana mheshimiwa anaitwa Amuria Juma. Na niko katika kamati ya Delegated and Legislation ambao pia mimi ni vice chair. Inaongozwa na Bi Lucy Chizi. Kwa hivyo hapo pia tunafanya miswada na kuangalia mambo, kuendeleza mikakati ya assembly kupitia katika hizo kamati. Mtazamaji, unaona kwamba mama ni kiongozi, mama tosha. Yani ana vyeo baada ya vyeo baada ya vyeo. Hongera sana mama. Asante Bi. Endelea kutuwakilisha sisi kina mama. Sana kabisa. Na sasa unaweza kutuambia jambo gani haswa wakati huu wa janga la corona? Sijui kama umeweza kusaidia vipi, kwa sababu nimeona una vyeo vingi mno. Sijui umeweza kufikia vipi wananchi ambao wameathirika na hili janga la corona, kwa sababu wengi wamepoteza makazi, wengine hawaendi shuleni. Yani sijui umeweza kuwafikia vipi, umewapatia nini ama umewafundisha nini yani. Asante sana Bi Catherine. Kusema ukweli, mimi ni mama ambao napenda kusaidia. Naam. Hata kabla ya corona nilikuwa nina yani ile roho ya kusaidia, nikiona mama ako na shida, kikundi fulani wananiita kwa michango, mambo kama hayo. Sasa nikapata kujulikana. Wakati wa corona, wakati gavana wetu alizindua ule mradi wa emergency kit ya kusaidia chakula kwa wale families ama wale vulnerable families ambao walikuwa wameathirika zaidi, mimi na marafiki zangu ambao ni kutoka community yangu, tulijiweka pamoja, tukachanga pesa karibu milioni, tukanunua chakula,
michele, unga, zote wasima na chapati. Tulinunua chakula hicho, tukapeleka na community yangu ikasema kwa sababu wewe ndiye katika siasa, wewe ndiye mkubwa wetu. Utatuongoza ili tupeleke hiki chakula. Yes. Na niliwaongoza vizuri, tukapeleka chakula katika Mombasa County Assembly pale kwa ofisi ya gavana, chakula kilipokelewa. Na niliona raha sana kwamba watu wangu nikiwaambia wana haraka ya kushirikiana na mimi wana respond. Yes. Wakaleta hiyo pesa sasa tulipochanga tukaenda kwa maduka, kwa wholesalers tukanunua tukapeleka. Na tulikuwa kama watu, kaambiwa tuende watu kama watano kwa sababu ya hii COVID-19 sasa. Kwa hivyo tulipeleka chakula kilipokelewa vizuri na nilisikia vizuri sana kwamba tumeweza kuchangia katika kiti cha governor ili watu wetu wapate chakula. Na mliweza kuingia mashinani, mliwezaje kutambua watu mashinani kwamba watu hawa wameathirika sana, wanahitaji huo msaada ama sasa unajua gavana alikuwa kuna committee ambayo ilikuwa inasimamiwa na commissioner na gavana. Kwa hivyo wao pia wana hiyo committee ilifanya kufanya utafiti ili wajue ni watu gani sana sana walikuwa wanahitaji chakula. Kwa hivyo wao hiyo ilikuwa ni kazi yao sasa kuangalia wakitumia Red Cross na watu wengine ili kuangalia na kujua ni nani anahitaji chakula. Na kimeendelea vizuri kupeanwa chakula, kinapeanwa. Na bado huo mradi unaendelea. Okay. Lakini hata hivyo pia unajua kaunti haiwezi fikia kila mtu. Kweli. Kwa sababu watu ni wengi, mahitaji ni mengi. Kwa hivyo pia watu waliendelea pia kuniita wengine, wale wenye wananijua wakiniita, nikawa nimepeleka chakula Likoni, nimepeana chakula Mtopanga, nimepeana chakula sehemu nyingi hapa Bamburi. Hongera sana mheshimiwa. Asante. Kwa kweli nimeona umefikia watu wengi, kina mama, umefikia wasichana, nimeona umewapatia sanitizers, na nimeona mpaka hata umewapatia sodo wengi. Yes. Pads wale ambao wamekuwa affected, nimeona wengi haswa walikuwa hawaendi school. Unaweza kutueleza maybe kufafanua zaidi haswa kuhusu hao wasichana? Kwa sababu mimi ni mwalimu na ninajua kwamba serikali ilikuwa na mradi wa kupeana sodo. Na hii COVID-19 ilipoingia, najua ilikuja kighafla. Hakuna mtu ambaye alijiandaa ama alijiandaa kwamba tutapata COVID-19. Kwa hivyo nikaona kuna gap. Watoto wetu wa kisichana nikaona watateseka kwa sababu pale shuleni walikuwa wakipewa. Walikuwa wakipewa sodo watumie na serikali. Bila wamerudi nyumbani, wazazi pia wameathirika kwa sababu hakuna kazi. Wengine walikuwa wanafanya hawking, wengine walikuwa wanaenda kwa manyumba wakiosha nguo ili wapate mapato. Kwa hivyo nikaona kwamba hapa kuna shida. Ni kweli. Sasa mimi kazi yangu nikasema nitaenda kwa mashirika. Niwaeleze, niliandika barua kwa mashirika kama mane. Lakini nilipata response kwa shirika moja. Na juzi pia nilipata kidogo kutokana na rafiki yangu ambaye tulikutana kwa workshop. Nikamwambia ninahitaji sanitary towels. Kweli. Kwa hivyo nikapata sanitary towels karibu 2000 kuongeza na zangu pia. Hongera mama. Nilipata 1000 nikaongeza na zangu 1000. Kwa hivyo nikawa sasa ninatumia wazee wa mitaa, natumia wamama wale wenye ninajua ni chair ladies, nawaambia leteni wasichana wale wenye wako very vulnerable, wenye hawawezi kuweza kujinunulia. So nikawa ninawapatia tatu. Ninaona imefika wakati tena sasa zile tatu zinaenda kuisha. Kwa hivyo niko mbioni tena kutafuta zingine ili niweze kusaidia wasichana wetu wasipate ile aibu. Na mheshimiwa, labda unaweza kutueleza kando na kupeana, umehamasisha kuhusu janga la COVID, mambo ya kujiweka usafi. Sijui kama umewafikia vipi wananchi. Asante sana kwa swali zuri sana. Katika nilikwambia tulianza kufanya mikutano kwa ule mtandao unaitwa Zoom. Hapo tulikuwa tunakuwa na wageni. Kwa sababu una mko kwa mtandao, lakini kuna wasichana mbalimbali na wamama na wababa ambao wanasikiliza. Mkwene. Wamepewa ile link wanasikiliza. Tulianzia hapo. Tulipofunguliwa kwa tunaweza kuanza kukua na meetings za watu 15 nini. So hata wakati huu wa kupeana sodo, huwa tuna
fundisha kwanza. Mm-hmm. Tunawakumbusha kwamba serikali inasema hivi na vile. Sanitize. Sanitize. Mm-hmm. Tuoshe mikono yetu. Weka distance. Distance. Hata ukiangalia picha zangu na videos mahali nimeenda. Mm-hmm. Unapata tumekaa 2 meters hatua apart. Mm-hmm. Ili tusiambukizane. Mm-hmm. Na pia tusiambukize wengine. Kweli. Kwa hivyo tumefanya tumekuwa tukihamasisha na kufunza. Mm-hmm. Watu wa mama, wa baba, kila mahali naenda mkutano, hata wakati naenda kupeana hicho chakula. Huwa kwanza tunaanza na mafunzo. Mm-hmm. Tunawaambia tukiona hakuna mkutano ni mkubwa sana na wamekaa vibaya, tunawaambia hapa hamjaweka distance vizuri. Kwa hivyo tunatoa mafunzo, alafu ndio tunawapatia chakula ama sodo, alafu tunatoka. Ama kweli Mama Areba ama Mama Milka, wewe ni mama tosha. Asante. Hongera kwa hii kazi yote. Yaani umewafundisha, umewapatia na hata yaani wamekuwa watoto wako. Kabisa. Hata mimi nashukuru kwa mtoto wako, kukua dada yako. Karibu sana. Na dadangu mheshimiwa, kando na hii kazi yote umefanya, janga la COVID limeku affect vipi wewe ama kuathiri vipi upande wa siasa wewe? Wewe haswa kama mwanasiasa. Bi Catherine, kabla sijajibu hilo swali, kuna kikundi ningependa kuzungumzia kidogo. Naam. Niko na kikundi cha wamama, kinaitwa Ahadi Women Group. Sana sana wanatoka sehemu ya Kiembeni, lakini kuna wengine wanatoka Bombo mahali ninakaa. Naam. Hao ni wamama ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Mkubwa wao alikuwa ananijua hapo awali. Mm-hmm. Kutokana na dadangu wanaenda naye kanisa moja. Mm-hmm. So wakati wa hii COVID, wengi wao walikuwa hawawezi kuenda kufanya kazi. Mm-hmm. Kwa sababu kila mtu hataki mtu kwa nyumba yao. Kweli. So wakawa sasa ile dawa wanatumia iko na makali sana. Mm-hmm. Wakashindwa kunywa hiyo dawa. Kwa sababu ukikunywa hiyo dawa na haujakula, itakuathiri zaidi. Yes. Oh. Sasa kutokana na dadangu akakuja akaniambia, unajua kina fulani na kina fulani wana shida, hawana chakula. Mm-hmm. Na kwa sababu ya hiyo hawakunywa ile dawa. Mm-hmm. Hilo neno linikugusa sana. Mimi kama mama nikasikia vibaya. Mm-hmm. Kwa hivyo niliweza kuongea na watoto wangu kwanza. Mm-hmm. Tukaweka pesa kiasi fulani pamoja. Mm-hmm. Nikaenda nikawanunulia chakula, nikawapelekea. Mm-hmm. Walifurahi sana. Mm-hmm. Na wakafungua roho zao. Mm-hmm. Wakaniambia kwamba kweli wao wameathirika, wanatumia dawa. Mm-hmm. Wakawa open kabisa kwangu. Mm-hmm. Sasa hao wamama nimewachukua kama project yangu. Mm. Kwa sababu kila nikiwaona ninahuzunika. Kama mama. Naona sijui nitafanya namna gani ili niweze kuwasaidia zaidi. Yeah. Kwa hivyo nimeendelea kuwasaidia, hata jana nilikuwa na wao. Mm. Na niliita shirika linaitwa Shofco. Mhm. Mimi mwenyewe nikatoa pesa zangu nikawasajili kama members. Uh-huh. Kwa sababu nimeona Shofco inafanya kazi gani. Uh-huh. Wako 30. Uh-huh. Au kina mama. Au kina mama. Au Ahadi yani. Ahadi Women. Uh-huh. Group. Uh-huh. So nimeendelea kuongea na marafiki, nimeendelea kuwapatia chakula. Uh-huh. Hata senator alinisaidia na chakula last month. Uh-huh. Nikawapelekea. Uh-huh. Na marafiki zangu pia wameendelea kunipatia chakula na wapatia. Hata wale wasichana nilisoma nao shule. Mm-hmm. Niliwatumia picha, nikawatumia na videos, nikawaambia niko na wamama ambao nina support. Ninaomba msaada wenu. Hata kama utapeana packet moja ya unga, nitashukuru sana. Na nimeona wakiendelea kunitumania. Mm-hmm. Na ninataka kusema kwamba ninajaribu sana kutafuta mashirika ambao itawashika mkono. Mm-hmm. Kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Mm-hmm. Nimeongea na Action Aid na niko na hakika kwamba Action Aid itawashika mkono. Walinipa sabuni last time nikawaletea. Mm-hmm. Nilipokuwa guest of honor wao. Mm-hmm. Wakati Unilever iliwaletea sabuni. Mm-hmm. Nikawaambia niko na wamama, tafadhali nisaidie sabuni niwapelekee, nikawaletea. Mm-hmm. Nimeongea na inaitwa Red Cross through rafiki yangu mwingine mwenye anaitwa Rita. Na Red Cross ikaniomba majina yao, nimeandika majina yao, ni wapi wanachukua madawa. Mm-hmm. Na niko na hakika kwamba Red Cross itawashika. Dada, yani wachukue madawa hiyo ya HIV. Madawa wanapata. Uh-huh. Isipokuwa wakati wa travel ban. Mm-hmm. Walikuwa wanakosa dawa inaitwa Septrin. Oh. Mimi nikaongea na daktari mmoja. Mm-hmm.
nikanunua kutoka Nairobi, nikawaletea za 3 months. Wow. Ninaomba kwamba, naomba Mungu kwamba hii travel ban vile imefunguliwa, wataendelea kupata hiyo dawa, na tutaendelea kushirikiana tu na wao. Hata kama sitapata shirika, lakini niko naamini kwamba nitapata shirika ili tuendelee kusaidia hawa wamama. Mtazamaji, kiongozi ni vitendo. Hata nyinyi kulingana vile tumeanza hiki kipindi kwa huu mjadala, mmeona huyu mama kweli amefanya kazi. Yani ni mama amejitolea kuchapa kazi. Hii corona haijamzuia kuendeleza kazi yake. Hata anaposema kwamba ameathirika na mambo ya corona, kwangu mimi sioni kama imemzuia. Kwa hivyo viongozi wengine, jamani, msome kutokea kwa vitendo vya huyu mama Milka Areba. Mama Milka, unaweza kutuambia sasa kisiasa wewe umeathirika vipi? Kisiasa? Ni Catherine. So unajua wanasiasa wanapenda kuona umati wa watu. Kweli. Tunapenda kujumuika na watu. Sasa mikutano ilipigwa marufuku. Tukawa sasa tunakaa. Na mwanasiasa akikaa kwa nyumba haoni watu, hakutani na watu. Si mwanasiasa tena. Mwanasiasa tena. Kwa hivyo na mimi ni mama mcheshi, napenda kukutana na watu, nicheke, tuongee na wamama wenzangu pia. Kwa hivyo na vile vile miradi ilisimama kidogo kwa sababu tulikuwa hatuendi popote. Ilisimama kidogo. Hata bunge tulifunga. Tukawa sasa tuko nyumbani, maana lazima tuonyeshe mfano mzuri. Uweze kuambia watu wakae nyumbani na wewe unaonekana ukizurura hapa na pale. Kwa hivyo miradi yetu ilisimama. Kweli kabisa. Ah, tuko bunge kupitisha miswada ili hakuna kupigana tena. Hakuna kupigana tena. Lakini sisi hatupigani. Najua wewe haupigani. Yes. Kwa hivyo kimaendeleo imetuadhiri. Kifedha pia, kwa sababu sasa ni kutoa tu. Hakuna hata kwenda bunge ili mkae ili mpate ile sitting allowance. Ni ile yenye ulikuwa umeweka kidogo. Uwezi kuona jirani yako analala njaa, wewe ufurahie. Lazima tuendelee kusaidia wananchi wetu. Kwa hivyo lakini sasa tunaona Mombasa gavana wetu amefanya bidii sana. Kabisa. Hii amewasawazisha hii curve imeenda chini, na tuko na imani kwamba tutarudi kazi na miradi. Nimeona ameanza executive imeanza kufanya. Kama juzi niliona boho zinatengenezwa. Kweli, kweli kabisa. Ili hygiene iweze kukaa vizuri, tuendelee kufukuza hili janga la corona. Na sasa, kando na kuathirika, wewe kama mwanasiasa, sijui kama umeona hii corona imeleta funzo fulani ambapo maybe wananchi, kuna jambo ambalo umefaidika nalo. Mi kwangu mimi kuna jambo nimefaidika nalo. Sijui kama kuna kitu umeona haswa, like serikali imesukumwa kwa ukuta mpaka kuna mambo imebidi itekeleze. Sijui kama unaweza kutambia. Kuna mambo imebidi itekeleze. Unajua Catherine, kila tendo, kila tukio liko na negative side na positive side. Kweli. Mimi kwanza kabisa ninataka kusema kwamba hili janga la corona limetufunza usafi. Kabisa. Na kwa sababu tumejifunza usafi, sikuizi ukienda kozi general hupati milolongo ya wagonjwa. Kweli. Walienda wapi wagonjwa? Ndio hapo. Kwani magonjwa yalienda wapi? Yaliisha. Yaliisha kabisa. Kwa hivyo ni huu usafi umefanya umepunguza mambo ya magonjwa. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kuweka usafi, tuendelee pia kuangalia. Na pia kuna kitu nimesoma Catherine. Inaonekana walimu wana kazi nzuri sana. Wakati watoto walikuwa shule, hatukuwa na mimba ya kimapema kama vile tulivyo nayo sasa. Asante. Walimu ni watu muhimu sana katika na dunia. Na walimu wote katika dunia ninawatolea kofia jamani. Ni watu muhimu sana. Parents, wazazi, tunatakikana tuangalie. Mwalimu ni mtu muhimu sana. Kabisa. Tumeshindwa kulinda watoto wetu. Yeah. Watoto wasichana wa miaka 10, 12 wanafanya vituko ndani ya manyumba zetu. Tukiwa tuko pale tunaangalia. Alafu utalaumu baadaye mwalimu. E. Na je, saa hii tulaumu nani? Saa hii sasa ni sisi wazazi. Atuangalie watoto wetu vizuri. Kwa hivyo nimeona kwamba walimu ni watu wa kuheshimiwa sana sana. Ni watu ambao wana shape life ya watoto wetu. Kwa hivyo tuwapatie walimu wote heshima. Na sisi wazazi tuendelee inaostahili. Sasa tumeongea mambo mengi. Mimi upande wangu nimeona kwamba corona
imelazimisha serikali kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kila mahali. Ukienda town una kabla uingie, yani ukiingia tu town center kuna mahali pa kunawa mikono. Kanisani ukiingia kuna mahali, misikiti siku zote zimekuwa na maji lakini ilikuwa ni haba, lakini sasa hii kuna mifereji kila mahali. Kwa hivyo najua hii mikono yetu Catherine huwa inagusa vitu vingi sana. Na kwa vile tulikuwa tujazoea kila wakati kuosha mikono, ndio maana tulikuwa tunapata magonjwa mengi. Na mimi nampatia gavana wangu hongera kwa kuweza kuzindua ule mradi wa kuchimba visima. Amechimba visima sita vikubwa vya kuweza kutoa maji. Latest alikuwa pale Tuda Moroto. Yeah. Akatoa kisima kikubwa ili watu wetu wa Moroto wapate maji, waweke usafi. Kwa hivyo ni kweli serikali imefanya kazi mzuri. Yeah. Na imetufanya tuwe wasafi. Na sasa mheshimiwa, maybe kuna jambo tumewacha nje ungependa kutuambia kabla hatujamaliza kipindi. Mimi nataka kusema hivi Catherine. Naam. Sisi kama waheshimiwa tulifunga bunge miezi mitano iliyopita ili tuwe kielelezo, tuonyeshe kwamba hatuwezi kuambia watu wetu wakae nyumbani na sisi tunaenda kuchukua corona kwa sababu tukileta nyumbani, kwa sababu waheshimiwa wanakaa kila mahali mbalimbali katika hii county, wanakutana na watu wengi. Kwa hivyo sisi tulifunga, tukasahau mambo ya pesa, tukasema tutafunga tukae kwa nyumba na tukaimizana tuende tupimwe. Waheshimiwa walijitokeza wakaenda wakapimwa corona ili tutakaporudi tuwe tuko sawa. Na ili tutakapokuwa tunakutana na wananchi wetu, hakuna yule ambaye atamwambukiza mwananchi corona kama mwanasiasa. Na pia hiyo ilikuwa ni njia ya ku encourage wananchi kwamba corona inaweza kushika mtu yeyote. Kweli. Si mliona hata State House ilifungwa pale Ikulu. Yeah, kulikuwa na corona iliingia ikafungwa. Si kuna wanasiasa wamekufa? Kuna wanasiasa wamekuwa affected na hii. Hata tumepoteza mtu mkubwa sana juzi ambao alikuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo corona, mimi nataka kuambia wananchi kwamba corona inashika kila mtu. Na iko, sio kwamba ni serikali inatafuta pesa. Tujiangalie, tujilinde ili tuweze kukaa na tuangalie watoto wetu na visasi vya mbeleni hapo. Mtazamaji, katika mjadala wetu wa athari za corona, mmesikia kutoka kwa mheshimiwa kwamba kweli corona is for real, wazungu wanavyosema. Kwa hivyo tafadhali tufate maagizo, tuweze kukaa hai, tuweze kuona watoto wetu wakipata watoto wao, tuweze kuwafundisha kwamba corona ni kweli. Tuendelee tukieneza injili kwamba corona ni kweli. Kwa hivyo tutahadhari na tufate maagizo. Asante sana kwa kuwa nasi. Ni mimi nimekuwa Catherine Mbuluma ambao nimekuwa nikiendesha kipindi hiki. Asanteni sana na mzidi kuwa pamoja na Raia TV. Asante. Mheshimiwa, asante. Asante sana kwa muda wako. Thank you.